Ndugu watazamaji popote mulipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu kwenye kituo chenu pendwa cha Tanzania News TV, na mtangazaji wako kwa kawaida ni Bwana Ezra. Mada ya leo: serikali ya Marekani kupitia kwa balozi wa Marekani katika taifa letu la Tanzania, kwa niaba ya rais wa Marekani Donald Trump, ameweza kulipukia utawala wa Samia baada ya ripoti feki ya Jaji Chande kutolewa, wakidai kwamba wananchi walilipwa hela ndiposa wakaandamana. Ripoti ile ya Chande vile ikaeleza kwamba watu ambao waliuawa ni 518, idadi ambayo raia wa Tanzania wamekataa, wakisema kwamba hiyo idadi imepunguzwa zaidi. Sasa jinsi ambavyo unaona hapo, kuna hichi kituo ambacho kimeweza kuripoti hivi: Trump nominee takes headline on Tanzania as Congress tees up penalties. US Ambassador to Tanzania nominee William Trenchman vows electoral violence won't be swept under the rug. Kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, wanaeleza kwamba huyu mteule wa Donald Trump ambaye ni rais wa Marekani kuwa balozi wa Marekani katika taifa letu la Tanzania, Bwana William Trenchman amesema kwamba ghasia za uchaguzi wa mwaka 2025 Oktoba 29 hazitafagiliwa chini ya zulia. Na wakati huo huo tunaelezwa kwamba Congress, bunge kabisa la Marekani, bunge kubwa la Marekani, linaandaa bonge la vikwazo penalties dhidi ya Tanzania kutokana na hali ya haki za kibinadamu ambazo ziliweza kudorora mwaka 2025. Mimi kitu ambacho kinanishangaza ni hichi. Ninaelezwa kwamba Congress, Parliament ya Marekani inaandaa bonge la vikwazo dhidi ya utawala wa Samia, na mnaelewa vikwazo ambavyo wataandaa. Mnaelewa, mnajua Marekani huwa inachukia sana watu ambao aswa wale ambao wanafanya nini? Wanakiuka haki za kibinadamu. Kama mnaelewa vizuri, mnakumbuka yule aliyekuwa rais wa Venezuela, ilikuwa ni Venezuela ama wapi kule, Bwana Maduro Nicolas, alifanyiwa nini? Alishtuka amekamatwa kutoka kwa ikulu ya Venezuela. Hakuamini kwamba atakamatwa, ila jeshi la Marekani liliingia mpaka Venezuela na wakamtoa pale. Kwa nini? Alikuwa anahusika kwenye uvunjivu wa haki za binadamu, alikuwa na watesa viongozi wa upinzani, alikuwa na wanyonga wananchi, alikuwa anauza madawa ya kulevya. Marekani
ikaonya Iran dhidi ya kuua wananchi kipindi cha maandamano. Viongozi wa Iran wakavimbisha vichwa. Marekani juzi ilitikiza tu zana zao za vita na Iran imesalimu amri. Sasa kama Iran imesalimu amri, sembuze sisi wa Tanzania tuko na nini sasa ya kupigana na Marekani? Na unaona mteule wa Trump kuwa balozi Bwana William Trenchman kuja kwa taifa letu la Tanzania, yeye amesema kwamba wale wote ambao walihusika kuvunja haki za kibinadamu, kuratibu na kupanga machafuko, hawatanyuka kamba ama hawataruka kamba, lazima watewe na wakamatwe. Najua serikali ilitoa maagizo, wananchi wakapigwa risasi tua mpaka wakazikwa wengine. Juzi tu ripoti ya Chande iliweza kutolewa na imemuondolea Samia makosa, na hauwezi ukapata Samia akilaumiwa pahala popote kwenye ripoti ya Jaji Chande, ili hali Marekani najua wazi kwamba number one, serikali iliratibu kuiba uchaguzi kilichochochea wananchi wakaingia barabarani. Number two, serikali iliratibu kuwaua wananchi kutumia silaha. Marekani iko na hizo taarifa, na sasa ripoti inatolewa ikiegemea upande wa upinzani, eti kwamba upinzani ndio walichochea maandamano, upinzani ndio walilipa raia waandamane, upinzani ndio walikuwa na silaha wakauana na wale ambao walikuwa wanaandamana. Hakuna mahala ambapo serikali imeweza kujilaumu. Kitendo hicho kimeghadhabisha Marekani. Sasa huyu hapa mwenye anazungumza sio balozi William Trenchman. Mwenye anazungumza hapa ni Donald Trump, akisema kwamba wale wote ambao walihusika kuratibu na kutekeleza mauaji hawataachwa watembee bure, lazima wachukuliwe hatua. Ukitaka kujua kwamba ni rais wa Marekani Trump anazungumza, ninakupea zoezi, kipenda kamtiani kadogo. Nenda katafute functions au kipenda kazi za balozi wa Marekani kuja taifa letu la Tanzania. Kwa kawaida balozi humsaidia rais. Balozi huzungumza kwa niaba ya rais. Kipindi ambapo balozi William Trenchman anazungumza, ni Donald Trump anazungumza. Na vikwazo ambavyo tunaelezwa kwamba bunge la Marekani linajiandaa kuwekea Tanzania, vikwazo kama vile vya kufanya biashara, vikwazo kama vile vya kunyima Tanzania uongozi wa Samia marupurupu kutoka Marekani, marupurupu ya misaada, vikwazo kama vile wanaweza wakawekea wale viongozi ambao wanahisi kwamba walichochea mpaka raia wakatolewa uhai, wanaweza wakawawekea vikwazo vya kutosafiri, au vile vile wanaweza wakawekea baadhi ya viongozi vikwazo vya kutofanya biashara Marekani. Unajua viongozi wengi katika taifa letu la Tanzania wanamiliki majumba makubwa upande wa Marekani. Iwapo kiongozi fulani atahusika kwenye kuratibu na kutekeleza mauaji, iwapo kiongozi fulani atakuwa kwenye orodha ya Marekani, huyo kiongozi atapigwa marufuku asimiliki mali yoyote kwenye ardhi ya Marekani. Au vile vile Marekani inaweza ikamkujia huyo kiongozi mwenye wanahisi
aliweza kuratibu wananchi wakauawa. Mnajua kile ambacho Nicolas Maduro, rais wa Venezuela, alifanyiwa. Mpaka sasa hivi anashikiliwa na serikali ya Marekani na hakuna kitu ambacho Venezuela watafanya. Kwa hivyo tunaelezwa kwamba bunge la Congress la Marekani linaendelea kujadili vikwazo ambavyo watawekea utawala huu wa Samia, na mimi ninajua kwamba haki siku moja itatendeka, kwa sababu kuna familia ambazo zinanitazama ambazo zilipoteza wapendwa wao kwenye machafuko ambayo yalipita ya mwaka uliopita. Kuna marafiki ambao kuna watu ambao wananitazama hapa walipoteza marafiki zao, walipoteza ndugu zao kutokana na yale machafuko ya mwaka uliopita. Mpaka sasa hivi hawajaweza kuwapata hata kupata miili yao. Ninajua kwamba hii serikali ya Samia inajaribu kila namna kujisafisha, kujiondolea lawama, lakini kuna kipindi ambapo hawataweza kufuta machafuko ambayo waliweza kuyafanya mwaka uliopita. Samia sasa hivi yeye ndio amiri jeshi mkuu. Aliamuru Jaji Chande asimuhusishe kwenye ripoti yake, lakini endapo kuna ripoti ambayo itatolewa na Marekani na vikwazo ambavyo vitatolewa na bunge la Marekani, havitajua kwamba wewe ni rais. Sasa kama rais wa Venezuela alikamatwa, haya tukuje Ukraine, yani Iran, Marekani kafanya machafuko pale, sasa sembuze Tanzania. Samia ni kakitu kadogo sana kwa utawala wa Marekani. Wewe subiri tu, wanazidi kupika. Utawala wa Donald Trump unazidi kupika. Inaweza ikachukua miezi, inaweza ikachukua zaidi ya mwaka, lakini ninajua kwamba ipo siku ambayo Marekani haya mambo ambayo wamekuwa wakipika kuhusu machafuko ambayo yalitokea Tanzania watayapakua, na baadhi ya viongozi hawataamini. Kina Mwigulu Nchemba ambao wanadai kwamba wananchi waliweza kulipwa wakaandamana, hawataamini. Sijui wazo lako ni lipi? Sema nasi. Endelea kusubscribe, endelea kulike video, endelea kuhakikisha kwamba unasambaza hizi kanda. Mwenyezi Mungu akubariki. Jipige makofi na uendelee kutoa maoni.